Kwa majina naitwa Hafid Maalim Ibrahim, chairman ya disability Northern Kenya. Nimetoka grassroots, leo nimetembelea mzee wangu Makarima kutoka Meru, simba ambaye amebaki peke yake kutetea wamama. Niko hapa na yeye. We believe to participate in the nation building. Disability is not crime. We have idea and knowledge to contribute and involve in any initiative concerning prosperity of our country. Your Excellency, we need your support and put us in your priority as a matter of humanity. Kitu kingine, mimi ni jirani ya Meru, kutoka Wajia, nasikiaga tu ma MCA wakilemea mama. Kithuri ame involve mambo ambayo iko kwa kotini. Sasa mama na kotini, tokeni katikati yao, iwe wana solve ki demokrasia. Inaitwa budget of controller and so forth. Ki executive ndo wata solve. Ukilemea mama umelemea mulemavu, na ukilemea mulemavu umelemea orphans. Kitu kingine ningesema kupenda kusema ya kwamba the country of Meru, the county of Meru has become a national shame and should be dissolved. With who elected these MCAs fighting a woman leader when the world is supporting women leadership is primitive to the extreme. Yes. Sisi walemavu kwa national cake hatuko, Mr. President. Tumesoma, mimi mwenyewe niko na degree na kadhalika. Kumbuka sisi tuko hapa kunyenyekea, na hatuko kwa maandamano. Sisi tuko kusupport wewe, support hiyo mama pia amalizie tamu yake kwa amani. MCA moja hata asirudi na, watu wa Meru nawaambia ni watu ambaye hawatumii akili zao. Kibaki alisemaga kumbafu, tumia akili yako, muache mchezo. Na tuko hapa kama watu wa walemavu. Karibu Makarina. Kwa majina naitwa Mike Makarina. Mimi ni mlemavu wa kuzaliwa, mkono yangu unaona vile inakaa, mguu yangu iko hivyo. Nime campaign na wewe 2022, nimeenda na wewe kwa ndege moja Garissa, Wajia, Mandera, Eldoret, Mombasa, Western. Nimekutembelea, nimekutembelea Karen na kuomba ya kwamba, nimeandika magazeti siku mingi, nimekutafuta kwa social media siku mingi. Leo hata niko kwa Standard Digital, niko tuko kila mahali. Niko qualified, I am a degree holder in this country. Mimi ni Mkenya kama wengine ambaye nakuamini. Siko karibu na wewe, lakini mimi ni rafiki wako. Vote yangu ilifanya uingie, nilienda paka huko Mandera nikakupigia kura kila mahali, lakini machozi yangu ni naongoja, niko na subra na tunakupatia wakati. Sasa hivi umeanza kuandika ma CSS, PSS zinakuja, chairman zinakuja, CEO zinakuja. At least patie sisi nafasi na mzee wetu Makarina, tukoe na ofisi ya kukaa ambaye hatuwezi kukusumbua zaidi. Shukran. Mheshimiwa Rais, mimi sikukuchagua, nilichagua Raila Amolo Odinga. Lakini juu huyu alikuchagua, hata kama mimi utanipea kazi, bora mnasikizana na Raila. Si Raila akisema inama, alisimama standard, atapata hata huyo cha nimeacha. Saidia huyu alikupigia kura, aache kukaa na sisi wenye hatuku kupigia kura. Huyu ni mwenzako, anahangaika tukihangaika. Hii serikali namna gani? Alafu kitu kingine nimesahau, wakati ya nomination ya disability elections ikifika, ni recycling, ni wale watu tu wanapatiwa, wale watu wapi hata tuki apply. Mimi nime apply mara mbili 2017 2022, yote nilikosa. Ni wale watu ambao wanajulikana, ambao wanaweza itwa
kwa state ama kwa urafiki ndo wanapatiwa. Party level ikifika ni watu wamesoma, tafadhalini 2027 ikifika, nominated MP, nominated senator, tusikose. Hata iwe mimi, iwe mungine, watu ni wengi. Leo hii Kendrike, mulemavu ametoka Garisa, umetoka hapi ya Wajia. Ametoka Wajia, ametafuta Kendrike na Naruto. Kezo, Kendrike, mtu wako ndio huyu anakutafuta. Wende unasaidianga walemavu, na nikwambie Kendrike asanti. Endelea kusaidia walemavu, ndio wakuja wao anakutafuta hivyo. Takupeleka kwa Kendrike, huyo ni Meru. Hiyo ndio kingpin wa huko kwetu. Na wachana ali asanto. Ni nani? Kingpin wetu ni nani? Kingpin wetu ni Duale, Simba wa Somali. Huyo tutamfukuza sasa. Usifukuze wachana. Haya, sawa. Haya, sawa.